Kameme FM official fan page, tuko live. Ukicheki cheki kule Facebook, tuko pale, tuko live, tunasema hello, hello. Mwena wa Kameme FM YouTube, tuwe live. Ona kore Twitter, toigua gane toika yoko nishiro wa digital, ona Instagram. Na goko nigua Kameme, karibu sana. Good morning, guten morgen, we hata! Koya nate ya brother!
Nä tå neane mbeca